kaftani yetu ina vitambaa viwili tu, cha mbele na cha nyuma. Ambayo sasa hivi viwili vinakuwa vimegawanyika mara nne. Sasa tunaenda kukunja tena vitambaa vya nyuma hapa. Kama kawaida lazima ujiulize kwanza, hipsi yangu inapatikana au miyeyusho? Umeona kabisa hapo inapatikana. Kwa hiyo kama inapatikana, kama inapatikana hapo inakuwa ni unyama. Sasa unachokifanya, unaweka tu vitambaa vyako vya mbele kwa juu hapa, unalinganisha kabisa. Hii kama nilivyowaambia mwanzo, hii sio kama shati . Unalinganisha hapa. Nalinganisha hapa. Kwa kisha linganisha hapa, umeona hapa kwenye huu mlalo, kwenye kaftan, unakata hapa hivi. Kabla hujapima chochote hapo, unakata, unapitiliza. Yaani hii inakuwa kabla hujapima chochote. Kwa kisha kata hapo, unapima inchi 3.5 kwa ajili ya ile yoke. Nakumbuka kwenye shati tulipata yoke ambayo inakaa mabegani. Kwa hiyo ile inchi 3.5 kwa ajili ya yoke unaipima kwa chini huko. Ukishaipima kwa chini, kwa hiyo kitambaa cha mbele unakishusha mpaka sehemu ya inchi 3.5 ilipoishia. Sawa? Twende pamoja. Hapa ndo kuna kitambaa cha nyuma hapa. Hapa ndo kuna kitambaa cha nyuma hapa. Kwa hiyo umeona hiyo yoke, sasa tunakuja kuipata kwa juu baada ya kushusha kwa chini. Kwa hiyo unachokifanya kupata shingo la nyuma, tumeshapata shingo la mbele hapa. Kupata shingo la nyuma, unachokifanya unakunja hii kitambaa chako hapa. Kwa hiyo unakunja nusu. Let's say utashona hapa na hapa utashona. Ukishashona hapo, unakuja unakunja hapa na hapa. Umeona? Umeona hiyo kitu? Kwa unachokifanya, unanyoosha, una shape shingo ya nyuma namna hii. Kwa hiyo utakata na mkasi wako hivi. Hapa inabidi uwe makini hapa. Hapa ndo kuna kitambaa cha nyuma na shingo yake kwenye kaftan. Kishamaliza hivi, kwa hiyo ni shingo letu. Kishamaliza utakuja kupima bega lako. Bega lako ni 17.5. Ukiweka na ile ya kushonea unatakiwa upate 18.5. 18.5 ni 9.5 hapa. Kwa hiyo bega langu utaliweka hapa. Umeona? Kwa hiyo unachokifanya ni lazima uhakikishe bega lipo, kwa sababu unapotoka kushape hapa mezani hatuta shape tena sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hapa mezani ndo tunamaliza kabisa na kushape. Kwa kuwa makini hapa kwenye kaftan, hapa ndo kuna kila kitu kwenye kitambaa cha nyuma, na hakikisha umelinganisha hivi ili visizidiane wakati wa kuunga.
Kwa unatengeneza kwa palako kabisa vizuri namna hii. Kwa sasa unaweza kuona hapa kwamba tunapomaliza kukata kitambaa cha mbele, cha nyuma tuna kazi yake iko hapa tu hapa kwa juu. Umeona? Kwa hiyo umeweka umetengeneza ile yoke. Yoke ndio hii hapa, mlalo huu ndio yoke. Kwa hiyo unapoweka hapa, na maana shati yako itakuwa na hii ndio shingo yetu. Umeona hii hapa? Ndio shingo yetu. Kwa hiyo sasa tunaweza tukachagua tuweke button hapa, tuweke placket hapa kwa ajili ya button, au tuweke zip begani. Kwa hiyo ni namna ambapo wewe utachagua kama fundi. Sio chagua urahisi. Chagua kitu kilicho bora. Mtu mwingine, chukua hii ndio rahisi. Hapana. Ni rahisi lakini ni bora. Kama ni rahisi ni bora, chagua njia hiyo hiyo. Lakini usichukue tu rahisi. Sio bora. Tuendelee. Kwa hiyo uta shape vitambaa vyote vipo kwa pamoja namna hiyo. Ili tukija kushona, tunashona tu. Hatuhitaji. Yes. Kwa hiyo hivi ndio vitambaa vyetu. Hii ndio kaftani yetu ikiwa na vitambaa vya mbele na nyuma. Sasa kinachofuata ni kukata ile dabo ya hapa kitambaa cha nyuma kwa ajili ya yoke hapa. Kwa hiyo ile dabo ni 5.5. Unaiweka hapo. Unaweka alama yako. Afu pia unaweka alama kwa ajili ya kujua nje na ndani ni wapi. Baada ya kumaliza kukata vitambaa vya mbele na vya nyuma, sasa tunachofuata ni kukata mkono. Mkono wetu tunakata ni mkono mfupi. Kwa hiyo kaftani yetu itakuwa ni mkono mfupi. Kwa hiyo utakunja mara 4. Hapo unakunja mara ya pili. Hapa tunakunja mara ya 4. Sasa hapa tukikunja mara 4 tunapata mikono miwili hapo. Kwa process ni zile zile za kukata mkono kama tulizoziona kwenye shati. Tulianza hapa tukapima bega letu hapa. Bega ni 18, tukaongeza inchi 1.5 hapo. Kwa unapata 20. 18 ongeza 1.5 unapata 19. 18 ukiongeza inchi 1.5, inchi 1 unapata 19, unapata 20.5. Kwa hiyo hapa 20.5 naiweka hapo. Kama nilivyowaambia, kwenye mlalo tunakata inchi 4.5 hapa. Katikati ya 20, kama uwezi kugawa, unakunja tu tape hapa. Unaipata katika hapa, unaweka alama. Kwa hiyo unapiga rula yako mpaka sehemu ya inchi 4 hapa. Umeona? Ukishakunja hapo una shape sasa. Kwa hiyo hapa utaingia kidogo. Afu hapa utatoka. Mkono wetu ana inchi 9.5. Kwa hiyo utaongeza inchi 10, utaweka na za kupindia inchi 2 hapa. Upana ana 13.5 hapa. Utagawa kwa 2. Utaongeza inchi 1 hapa. Kwa hiyo unachokifanya utapiga mstari hapa na hapa. Utachola namna hii. Alafu utaiweka hivi. Alafu utai shape namna hii. Umeona? Kwa hiyo huu ndo mkono wetu mfupi ambao tumeutengeneza. Nasikaona. Ukishamaliza utakata sasa.
Mona, kwa nini nimetengeneza hii ili ukija kukunja hivi isikusumbue. Mona, ukija kukunja hivi tayari unakuwa kwenye frame. Kama kawaida upande mmoja lazima utoe zile nyama za hapa. Kama kwenye shati unakumbuka hatujalinganisha vitambaa vya mbele na vya nyuma. Na kwenye mkono pia inatakiwa usilinganishe. Sasa hii kwa sababu haina zile brackets za kwenye mkono za kutambua hapa ni nyuma na mbele kwenye mkono. Hapa sehemu ambayo umepunguza inatakiwa uweke alama. Umeona? Kwa kishaweka alama utajua kabisa hapa ni mbele, hapa ni nyuma kwenye mkono. Kwa kitachofuata teka mkono hivi, teka alama. Kwa mikono yetu ni hii hapa, mikono yetu mfupi ni hii hapa. Kishamaliza kukata mikono mifupi, kishamaliza kukata mikono mifupi, tunakuja kukata ule ile yoke, ile dabo ya kwenye yoke pale. Sasa baada ya kukata vitambaa vya mbele vya nyuma na mikono yote miwili, tunakuja kukata ile dabo ya kwenye yoke. Sasa unakunja mara mbili tu kwa sababu kitambaa pia tulikunja mara mbili hivi. Hapo unachukua kile kitambaa chako cha nyuma unakiweka hapa. Kumbuka iwe shati, iwe kaftan, iwe kaunda, iwe nini, lazima kwenye yoke hapa upa dabo, ni lazima upadabu. Ukishapadabu hapa kidogo nguo yako inakaa vizuri. Kwa hiyo ile yoke unaikatia hapa, unakata namna hii. Alama yetu inaishia hapa. Sasa hii dabo ya hapa kwenye kaftan, unajua kaftan ni ina mbwembwe zake. Kwa hiyo unaweza kanyosha, hiyo ni kwa wanafunzi. Unaweza kutengeneza design yote hapa mgongoni unayotaka ili iwe na bado ukaonekana huko kwenye style. Kwa hiyo hapa usikalili. Kwa hiyo unaweza kutengeneza, umeona? Kwa kawaida kwenye shati inatakiwa panyoke hivi kwenye shati. Sasa hii unaweza kaiweka hivi. Unaweza kaiweka namna hii au hivi. Au kaitengeneza tu V ya mgongoni hivi. Kwa ni namna ambapo wewe tu utaitengeneza hii yoko yako ili kae na style unayoipenda wewe. Unaelewa? Kwa hapa ndo sehemu ambayo itaishia. Kwa hiyo ndo sehemu ya kukunjia, lazima iachie nafasi. Unaelewa? Au unaweza kaichonga hivi, ni namna tu ambapo wewe utataka ile lisinyoke, yani kama shati. Unaelewa? Kwa hiyo inaweza kawa na inaweza kawa hivi, yani vyovyote. Kwa hiyo aka ni kadabo ka kwenye yoke kwenye kitambaa cha nyuma. Sasa basi baada ya kumaliza hapa kwenye sehemu ya cutting, tunakuwa tumemaliza kwa leo. Kwa hii ni kaftan, tumekata vitambaa vya mbele, tumekata vya nyuma, tumekata mkono, tumekata dabo ya kwenye yoke. Kaftan inakuwa imeisha kwa upande wa kukata. Sasa twende sasa mezani tukagundishi, tukaviandae vitambaa vyetu. Tukishamaliza kuviandaa twende kwenye cherehani tushone mpaka mwisho. Twende pamoja. Hapa ni Sutrend Channel. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Unakuwa wa kwanza kupata kabisa mauzui haya tunayowafundisha kushona nguo aina zote. Na kumbuka tukimaliza kwenye kaftan tutaenda kwenye suti. Sasa hapo kwenye suti sasa ndio unatakiwa kuwa makini sasa, kwa sababu tutatengeneza madini ya ndani kabisa.